kwanza. Mm-hmm. Mimba ilikaa ionekane hospitalini. Ndio. Nikienda kucheki kwenye kliniki wanasema hamna mapigo ya moyo wala mtoto aonekane. Wao vipimo wanalitaka. Eh, baada ya kuja hapa wewe ukaniombea. Eh. Ulivyoniombea mtoto akafanya jaka ameonekana. Akawa ameonekana kwenye video. Eh, kwa ibada. Hii jamaa. Nikataa. Eh. Hey. Wakasema hakuna mapigo. Hey, ya moyo haya. Akionekani chochote. Hey, baada ya maombi, mtoto akaonekana. Mm-hmm. Baada ya miezi mingapi nikaendelea kuja hapo kwa unaniombea. Hey. Miezi 9 ikafika. Hey. Kwa kweli nikapitiliza siku za kujifungua. Wiki mbili. Uh-huh. Lakini nilimuona Mungu kwenye kushika kwenye kile kiti cha enzi. Kile cha enzi? Eh. Cha hapa. Eh, hapa hapa kanisani kwako. Mhm. Wewe ukasema kila atakayeshika aombe shida zake zote. Uh-huh. Na wala sikukwambia kuwa mimi nimepitiliza siku. Mimi nilipokuja hapo nikashika nikasema yani leo. Leo au kesho. Nataka nijifungue. Tena nijifungue kwa njia rahisi. Niliposhika ilikuwa siku ya Alhamisi. Ijumaa jioni nikaumwa na uchungu. Ehe. Nikaenda hospitalini na yale maji yako uliyoyabariki wewe. Eh, yapi? Yale kwenye chupa. Eh, nilipoenda nikafika kule uchungu kaniuma akasema hapa njia hakuna. Itabidi ufanyie operation. Ehe. Sasa na mimi nilienda na yale maji. Mhm. Kwa kweli mtumishi nilikunywa yale maji ile chupa yote. Ehe. Na uchungu ukawa unaniuma. Ehe. Yaani dakika 3 zilikuwa nyingi tayari daktari anapokea mtoto. Umetumia nini? Mbona sanali tukua tumesha kuandikia ni muda operation saa nane? Dokta anakuambia aje? Umetumia nini? Na wakati walikuwa wanataka kunirudisha leba, nirudi huku mapokezi kwa ajili ya operation. Ndiyo. Baada ya muda kidogo tu wanashangaa. Tena walikuwa wameshatoka na waita njoni mnisaidie. Mhm. Mtoto